Kwingineko, mfumo mpya wa ufadhili wa elimu umepigwa darubini na kamati ya bunge kuhusu elimu, ambayo imeibua maswali kuhusiana na ufanisi wake, hasa mbinu ambazo zinazotumika kubaini kiwango cha umaskini kwa wanafunzi wanaopewa ufadhili wa masomo. Mwanahabari Ann Musungu anaangazia taarifa hii. Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya wanafunzi wa vyuo imezua tumbo joto miongoni mwa wanachama wa kamati ya elimu ya bunge la kitaifa. Hii ni baada ya kamati hiyo kuibua masuala chungu nzima kuhusiana na vigezo vitakavyotumika kufadhili elimu ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu, ikisisitiza kwamba vigezo hivyo sio wazi. Parameters you have used for validation, I am sorry, you cannot have authentic results from these independent variables. How will you know the poverty index of county X, Y, and Z? I know you want to tell us maybe about KNBS, which is not neither here or there. The NHIF, how? Thousands of Kenyans, that has been known statistically, less than 10% of Kenyans are in NHIF. So majority of them, these figures of yours are not adding up. Aidha, kamati iliibua masuala kuhusu vitengo vilivyotumika kugawanya fedha hizo, huku ikidai kuwa mfumo huo haukuwa na usawa. Haya yanajiri baada ya angalau wanafunzi 9726 kurai kuwekwa kwenye vitengo tofauti vya ufadhili, ila ni 42% pekee ndio waliobadilishiwa, huku 58% wakisalia kwenye vitengo vyao. A student in band 1, 569 in number, applied to be considered to be moved. Of course, they know they're in band 1, to be moved. What does that say? All that the students are saying is that 5% they cannot afford. How can they be assisted? So when we went round to the universities, one of those universities was able to demonstrate to us that the mean testing instrument was not watertight, and there were errors. Kamati hiyo pia iligusia swala la karo, kwani mfumo huo haujabainisha kwa njia wazi na rahisi jinsi kiwango cha karo kinavyotolewa kwa wanafunzi. Kamati hiyo ilimuagiza katibu katika wizara ya elimu ya juu kutoa ufafanuzi wa kina zaidi ili kufafanua gharama mahususi. Make sure you solve this time that the parent is going to get a fee structure indicating the household name. And if you have given out fee structures that have figures of 500, 300, then KUCCPS and the other universities have to recall those ones before the students report in September. Wakati huo huo, taasisi ya kufanya uteuzi wa kujiunga na vyuo vikuu KUCCPS inajiandaa kufungua tovuti Jumatano kwa ajili ya wanafunzi wanaotaka kuhamia vyuo tofauti au kubadilisha kozi ndani ya vyuo walivyosajiliwa. The system tomorrow, 5th of June, to allow students to transfer, so they have adequate time